natamani ujiandae kupokea kitu. Natamani ujiandae kabisa ukitoka hapa utoke tofauti na ulivyoingia. Kama uliingia mzito utoke mwepesi. Lakini kama uliingia kuna kitu unacho, unatamani Mungu akifanye, natamani Mungu aijibu ile haja ya moyo wako ukiwa umekaa kwenye viti. Kwa sababu hivi viti vinaombewa. Yes. Tutakuwa na somo zuri. Inasema nguvu ya ulimi na maneno yako. Ulimi ni kiungo kidogo kinachokamilisha mwili wa mwanadamu. Kiungo hichi kinatumika kuumba maneno. Kwa maneno ulimwengu uliumbwa. Mwanzo moja, mstari wa kwanza hadi wa tatu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ikiwa tena utupu. Na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Na roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Maandiko yanasema kwamba hapo mwanzo nchi ilikuwa ni ukiwa, tena ilikuwa ni utupu. Hapakuwa na nuru, hapakuwa na kitu chochote. Tena maji yalikuwa yamejaa kwenye uso wa vilindi vya dunia. Lakini tunaona kwamba Mungu mwenyewe akashuka. Naye alipokuwa ameshuka, akawa anatamka maneno. Naye alipokuwa akitamka yale maneno, vitu vikawa vinatokea. Kwa hiyo sisi ni waumbaji. Maandiko yanasema kwamba sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Tumeumbwa ili kutawala. Tumeumbwa kwa mfano wa Baba yetu. Maneno yetu yanaweza yakawa ni laana, maneno yetu yanaweza yakawa ni baraka. Tunapotamka maneno, vitu vinatokea. Kupitia ulimi wako unaweza ukafanya mambo makubwa sana. Lakini kupitia ulimi wako unaweza ukapata mauti kwa kukubali mwenyewe. Tunaona jinsi gani ulimi ulivyo kiungo kidogo, lakini ni kiungo chenye kazi kubwa sana katika mwili wa mwanadamu, hasa kwenye maisha ya mtu wa kiroho. Ulimi wako au maneno yako yanaweza yakakusaidia kusababisha wewe ukavuka, na maneno yako yanaweza kusababisha wewe ukaishia ngambo usivuke. Ukitaka kufaulu katika maisha yako ya wokovu, tumia ulimi wako vizuri ipasavyo ili kutawala ulimwengu wako wa kiroho na kimwili. Waraka wa Yakobo 3 mstari wa kwanza hadi wa 10. Ndugu zangu, msio wa walimu wengi, mkijua kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Maana sisi sote twajikwaa katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mkamilifu, aweze kuzuia mwili wote kama kwa lijamu. Ulimi ni kiungo kidogo sana ambacho kwa hicho kinaweza kutamka mambo na yakatokea. Kwa hicho tunaweza tukalaani watu, kwa hicho tunaweza tukabariki watu. Kwa hicho tunaweza tukapata magonjwa, kwa hicho tunaweza tukawa wazima. Mtu hajapata mauti endapo ameisema mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wengi wanasema kwamba huyu mtu ni kama alijua kifo chake. Hapana. Yule mtu alikaribisha mauti. Mauti huwaga inakuja. Labda tu iwe kwa wakati wa Mungu, hata usiposema itakuwa. Hakuna mchawi anaenda kuloga mahali bila kutamka maneno. Mchawi akija nyumbani kwako anatamka. Akipeleka masadaka yake huko kwa waganga, anaambiwa sawa umeleta huyu mbuzi, ehe, tamka unataka iweje? Anamtamkia yule mbuzi. Maisha wa Kristo wa leo hatujui kwamba sisi tumepewa mamlaka ya kutamka. Na ndio maana Baba anasemaga kwamba mtu akikutamkia neno baya, hapo hapo mtamkie hadharani, mrudishie nalo. Kwa sababu ukilikubali lile neno au ukiliacha lile neno linakuwa kwako. Hatuwezi kujua mtu anakutamkia neno amelimaanishia nini. Hatuwezi kujua mtu anatamka neno amelinuia nini. Kwa hivyo unapotamkiwa neno baya, cha kwanza kabisa unatakiwa ulifute lile neno pale pale, kwa sababu na wewe umepewa mamlaka. Maana sisi sote twajikwaa katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mkamilifu, aweze kuzuia mwili wote kama kwa lijamu. Tasifiwe. Maandiko yanasema kwamba mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo mtu ni mkamilifu. Kwa hiyo ujipime mwenyewe asubuhi ya leo kwamba maneno yako yako kwenye level gani. Jipime asubuhi ya leo, unaongeaga nini na watoto wako kule nyumbani? Unawatukanaga au unawaambia maneno mazuri? Tulisikia kwamba siku moja mtu anatoa ushuhuda hapa akasema kwamba wewe mama ananiambia kwamba ananipenda. Lile neno lilikuwa ni dogo sana, lakini lile neno kumbe lilienda kumvusha mahali mtu akitembea kwamba akijua anapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Lile neno likampa confidence akitembea mbele za watu anasema kwamba mimi napendwa. Lakini pia wengine, wewe umekuwa ukiwaambia watoto wako maneno mabaya. Kuna watu wako hapa lakini wanatukana watoto wao. Kuna watu wako hapa akikauzana na mtoto wake kidogo ameshaanza kumwachia laana. Asubuhi ya leo Roho Mtakatifu anasema kwamba ulimi wako uweke lijamu. Bwana Yesu asifiwe. Ukazungumze yale maneno yanayofaa. Tena atakao wafaa wahitaji. Kwa
chemichemi, sisi tumeambua kwamba sisi ni chumvi ya ulimwengu. Unawakilishaje hiyo chumvi ya ulimwengu ukiwa mtaani? Unawasilishaje hiyo chumvi ya ulimwengu ukiwa kazini kwako? Au wewe ndio wa kwanza kusengenya watu kule makazini? Au wewe ndio wa kwanza kusema watu kule makazini? Unasahau kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Tena umeambiwa kwamba wewe ni chumvi ya ulimwengu. Na yeyote atakayekuja kwako shati awe na ladha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe ni chumvi. Tunajua kwamba chumvi ni kiungo kidogo sana. Lakini kikikosekana kwenye mboga, kuna mambo hayaendi sawa. Watu watasema hicho chakula ni kibaya. Vivyo hivyo hata wewe ukiuendesha ulimi wako vibaya, unaweza ukasababisha jina la Mungu likatukanwa, lakini unaweza ukasababisha jina la Mungu likahimidiwa. Kwa sababu tu umejitumia vizuri ulimi wako na umejiongoza. Maandiko yanasema kwamba angalieni merikebu. Ni kitu kikubwa sana. Meli ni kitu kikubwa sana, lakini kinaongozwa na kitu kikubwa sana kinachoitwa usukani. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo hata ulimi wetu. Mtu hatujamjua akili zake vizuri kama hajazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna siku baba akasema kwamba unaweza ukaitwa wewe kwenye kikao. Usiongee kama wanavyoongea watu wa duniani wale ambao hawamjui Mungu. Anaongea neno libaya mpaka kila mtu anaangalia chini. Hapana. Sisi tumeshakuwa chumvi ya ulimwengu. Maneno yetu yameshatiwa chumvi. Ina maana sisi tukiitwa kwenye vikao, sisi tukikaa makazini, lazima tuwe chumvi ya pale. Usitukane watoto nyumbani. Wapende, waambie watoto wangu nawapenda. Wathamini. Unajua sisi tukiwa wadogo mpaka nimefikia hivi, tumeishi na mama yetu. Hatujapata neema kukaa na baba sana, lakini tumeishi na mama. Lakini yule mama wakati mwingine mpaka nauaga na mshangaa. Yaani alikuwa anatuambia nawapenda wanangu. Kwa hiyo hatukuona upungufu wa kitu chochote kwa ajili ya yale maneno yake. Tulikuwa tunakaa na yeye tu bila baba, lakini tuliona kama tunakaa na baba na mama. Kwa nini? Alikuwa anatuambia nawapenda. Hata tukikosea, alikuwa hatushauti mbele ya watu. Anakuita, anakwambia, hivi ulivyofanya sio vizuri. Ile namna ile imekuwa ikienda na sisi siku zote. Lakini sisi tutaenda kuambia nini watoto wetu kama sisi hatutakuwa tunawatukana watoto wetu? Wakati tunatoka kazini, wakati tunaenda kazini asubuhi, mama yangu anatupa nauli, na kati tunafanya kazi tunapokea mishahara. Tulikuwa tukirudi kutoka kazini anatukumbatia, anatupokea na pochi. Hata kama tumeshuka barabarani tumekutana naye, anatukumbatia, anatupokea na pochi. Sijui watu wengine walikuwa wanamuonaje, lakini yale maisha yamekuwa yakitujenga sisi sana kiimani, ya kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Yale maisha yamekuwa yakitusaidia sana kutujengea upendo. Hata wewe nakufundisha siku hii ya leo, mzazi uliyoko siku hii ya leo, usimtukane mtoto wako. Mpende. Maandiko yanasema kwamba tuwalee watoto katika njia iwapo sawa, nayo hawataiacha hata watakapokuwa wazee. Kuna wakati unatakiwa kujizuia kwenye maneno yako. Ndio maana kitabu kinasema kwamba yule asiyejikwaa kwa kunena, huyo mtu ni mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe asubuhi ya leo muombe Mungu akusaidie uwe mkamilifu. Zungumza maneno mazuri kwa mke wako. Zungumza maneno mazuri kwa jamii iliyokuzunguka. Usiongee tu kwa sababu umepewa nafasi ya kuongea. Ongea kwa sababu ukijua unajenga watu, lakini zaidi unajijengea namna nzuri ya watu kukuamini kwamba kweli umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo. Nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo ulivyowashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu. Nao ndio uchao mwili wote unajisi. Angalieni ulimi ulivyo kiungo kidogo, lakini waweza kuchoma msitu mkubwa sana. Ukaungua wote kwa ajili ya ulimi. Njiti ya kiberiti ni ndogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiweka hapa kama kuna majani makavu, inaweza ikaunguza msitu mzima, ikaua na wanyama. Hata na ulimi wako ndivyo ulivyo. Mungu amekuweka wewe kuwa msimamizi. Maandiko yanasema kwamba tumeumbwa ili tukatawale. Tumeumbwa ili tukawaongoze watu. Sisi ni jamii, watu wanatuzunguka na tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Sasa hao mashahidi wanakusemaje? Hao mashahidi wanakuzungumzaje? Au wewe unazungumziaje? Bwana Yesu asifiwe. Ukikaaga kwenye vikao unaongeaga nini? Bwana Yesu apewe sifa. Ukikaa kwenye vikao unazungumza nini? Chunga sana ulimi wako, chunga sana maneno yako. Lakini asubuhi ya leo natamani watu ambao watasema kwamba kuanzia leo natamani ulimi wangu uwekwe ni jam, ili niongee maneno yanayopasa kuongeleka kwa wakati sahihi na mahali sahihi, kuliko nikaongea vibaya, bora ninyamaze, nikijua kwamba mimi ni mtu ambaye nimezungukwa na wingu kubwa la mashahidi na wananiangalia ninavyozungumza, ninavyosema. Usizungumze vizuri kanisani tu, zungumza vizuri na nyumbani, zungumza vizuri na makazi.
mchungaji wa nafsi yako ni wewe mwenyewe. Sasa kama hapo utatuambia Bwana Yesu asifiwe, hapo utatuambia ubarikiwe mtumishi, alafu kule kwenye Yesu umekanyagwa na mtu unamsunya unamtukana, hapo kutakuwa kuna wokovu jamani? Asubuhi ya leo Roho Mtakatifu anatuhimiza kwa habari ya ulimi wetu, anatuhimiza kwa habari ya maneno yetu. Yatiwe chumvi, wamama, maneno yetu yatiwe chumvi ili tufae mbele za watu, maana sisi ndio tunapika watoto. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndio tunatengeneza. Mwanamke ni kila kitu. Mwanamke anaumba, anatengeneza mtoto, mwanamke anamfundisha mtoto kumtumikia Mungu, mwanamke anafundisha mtoto kuwa jambazi, mwanamke anafundisha mtoto kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeshamjua Mungu. Tuwafundishe watoto wetu mambo mazuri. Wababa, tuambie watoto tunawapenda. Tuwafundishe vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ili siku moja watoto wasije wakaweka visasi na sisi kwa ajili ya maneno. Kuna mtu anakuambia mimi mamangu anipendi. Ukimuuliza kwa nini akupendi, ananitukanaga. Kumbe kule tu kumtukana mtoto tena ameshaona umpendi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini ukimwambia mwanangu nakupenda. Kweli umekosea, lakini lazima nikutandike. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lazima nikutape kwa sababu nakufundisha. Ile njia mtoto anakuwa nayo, anajua ni kweli nimekosea, mama amenishapa, lakini ananipenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ananijali. Kule makazini vivyo hivyo. Tusiwe na sura mbili watumishi wa Mungu. Tuwe na sura moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuwe na sura moja tu inayofaa mbele za Mungu na mbele za watu wote. Maandiko yanasema kwamba yule mtoto Yesu alikuwa katika njia nzuri iliyowapendeza wanadamu zaidi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba upendeze wanadamu lakini pia umpendeze Mungu. Ukitembea, ukijichunga, ukijiheshimu, ukijua kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Hata hivyo leo unaweza ukalisikia hili neno na wewe ukatia maamuzi ya kubadilika. Alafu Bwana akaingia ndani yako, ukashangaa umekuwa mtu mpya. Ukashangaa unasema kitofauti, unazungumza kitofauti, unanena kitofauti. Maneno yako yasiyo laana tena ni maneno ya baraka. Mpaka mtu akisimama mahali anajivunia kuwa mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akisimama anasema jamani nina mama mzuri. Ananipenda, ananijali kama mimi ninavyomsema mama yangu. Ijapokuwa hayupo hapa lakini yuko mbali, lakini najua kitu alichonifanyia. Bwana Yesu asifiwe. Najua kitu alichonitendea, najua vile alivyokuwa amenilea. Ndivyo hivi na wewe anza kukiri sasa mambo mazuri. Chukua maamuzi ya kubadilika asubuhi ya leo ili umuone Mungu katika maisha yako. Pengine wewe ndio umekuwa mchawi wa maisha yako. Tofauti za wokovu ziwepo zikianzia kwenye maneno ya ukiri wa kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Zikianzia kwenye maneno ya ukiri wa kinywa chako. Hatuwezi kujua mtu kama ni kichaa kama hajaongea. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kujua kwamba huyu mtu ana akili timamu au hana akili timamu mpaka ameongea. Lakini nikwambie kitu mtumishi wa Mungu, maneno yanaomba, maneno yanatenda, maneno yanaongea. Maneno hayana miguu lakini yanaendaga. Bwana Yesu asifiwe. Ongea neno hapa uone kama lijafika da. Ongea ili ujue kwamba maneno hayana miguu lakini yanaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ongea maneno mazuri. Jitabirie, sema mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi nina magari, mimi nina nyumba. Hata kama kwa saa ile watu watakucheka, watakucheka kwa wakati ule, lakini kuna siku maneno yale yatadhihirika. Kuna siku vile vitu vitaonekana na watu watamtukuza Mungu wako. Ndio maana Daudi alipokuwa ameongea tu, watu wengine walicheka. Lakini baadaye Goliath wanamkuta ameanguka chini, wanasema kweli huyu mtu ana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kweli huyu mtu alidhamiria kupigana vita. Kweli huyo mtu alidhamiria kufanya jambo. Na ndio maana leo tunaona kwamba mtumishi yule leo ameandikwa kwenye Biblia kila mahali. Alianza kutamka kwanza maneno. Anasema hata yule Mfilisti atiza asiyeta hilo nitamuua. Hakumuua. Hakumuua. Hivyo hivyo hata wewe. Leo wewe ni mtu wa kawaida sana. Lakini hebu jitabirie, tamka maneno makubwa. Usitamke tu maneno alafu kayaache. Tamka maneno alafu ukayaamini. Watoto wanakusumbua leo, lakini sema watoto wangu ni watumishi wa Mungu hawa. Hawa hawana shida. Kweli leo wananisumbua na kunywa pombe imelea, lakini najua Mungu anawaandalia viti vyao mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Umeanza kutamka na jambo litatokea. Jambo lazima litokee unapotenda tu. Kwenye kitabu cha Malaki 3:16 ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao. Naye Bwana akasikiza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Ndipo wale watu waliomcha Bwana walipozungumza tu, kitabu kikaandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatamani maneno yetu ili aandike kitabu. Sasa hivi kitabu chako kiko empty kwa sababu kila siku unapoongea unaongea maneno mabaya, unaongea matusi, unawatukana watoto, unasema mimi nina mkosi. Kweli utakuwa na mkosi, lakini Mungu anasubiri
asifiwe. Maneno ya Mungu ni ya kweli na amina tupu. Anapozungumza yeye anasema tuseme jambo, ina maana kwamba kuna kitu anataka kitende kupitia yale maneno yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tamka, tamkia hali mbaya unayopitia siku ya leo. Waambie kwamba mimi leo napita hapa lakini sitakuwa hapa. Kweli nauza hichi kiduka akieleweke, lakini ipo siku nitauza supermarket. Leo natembea kwa miguu lakini ipo siku Mungu atanisaidia na nitakuwa na vitu ambavyo kila mtu atavishangaa. Watoto wangu leo watu wanaona ni walevu, watu wanaona ni wahuni, lakini ipo siku watasema kwa fulani kwa mtumishi wa Mungu. Hebu zungumza maneno yaliyotiwa chumvi. Hebu ongea maneno yaliyotiwa munyu ili Mungu aandike kitabu kwenye ufalme wake kwamba huyu mtu aliandika, huyu mtu alishasema. Kwa hiyo hili jambo limetokea sio geni, mpeni. Bwana Yesu asifiwe. Badilisha kuanzia sasa hivi taarifa zako zote mbaya. Hata kama ulikuwa unaongea na mume wako unamropokea unafanya, badilika ili yule baba ajue kweli una Mungu. Sasa hivi usijae matusi. Sasa hivi jaa maneno mazuri ili siku Mungu akija kwako akute kitu cha kuchuma. Maandiko yanasema ufalme wa Mungu tunaufananisha na nini? Yaani anatafuta, anaangalia, haoni. Alafu mwisho akasema tunaufananisha kama punje ndogo ya haradali iliyotupwa katika konde la mbuga. Baadaye ikamea ikawa kama mche mdogo wa kondeni. Alafu ilivomea ikawa kama mche mdogo wa kondeni, ikaja baadaye ikawa kama muhindi. Alafu baadaye ikaja ikawa kama mti. Mwishoni ikaja kuwa mti mkubwa sana, mkubwa uliosababisha ndege wa angani wakaja wakajenga makazi kule na wanyama mwituni wakaja wakapata kivuli pale. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akija kwako, hebu aondoke na kitu cha tofauti. Hebu mtu akija kwako apate nguvu nyingine. Asije kwako aende ukamvunja moyo ukamwambia juzi nilisikia ni mama fulani akikusema. Anakwambia nataka niende kwenda kanisani, unamwambia juzi nimesikia mpaka mama fulani anakusema. Wewe unakuwa kama unazidi kumshusha chini kabisa. Lakini akija kwako kumwambia maneno ni kawaida. Hakuna mtu ambaye asemwi. Marehemu amelala pale kwenye jeneza lakini watu huoga wanamuongea. Sasa nikwambie wewe achana, hujamfuata mtu pale, pale umemfuata Mungu. Sasa hebu nyenyuka, kaza viuno vyako alafu tuanze upya. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tuendelee kwenda. Yule mtu kadri anavyozidi kuendelea wewe unazidi kuongezewa nyota mbinguni. Kwa sababu kuna kazi kubwa sana ya kiufalme wa Mungu umeitenda. Bwana Yesu asifiwe. Hebu siku ya leo badilisha usemi wako kama Daudi alivyobadilisha na watu wakamuona Mungu na wakamtukuza Mungu. Ukifikiri ushindi kuna namna Mungu anatokea na kukumbatia unakuwa mshindi. Ukifikiri udhaifu kuna namna Shetani anakukumbatia unakuwa mdhaifu pamoja na yeye. Lakini natamani asubuhi ya leo ubadilishe usemi wako ili uwe mshindi pamoja na Bwana, ili uwe mshindi pamoja na Kristo, ili utangaze ufalme wa Mungu vizuri na si vibaya. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiokoka unakuwa mstaarabu afu unastaarabu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Ukisimama mahali hata kama hujasoma watu wanajua umesoma mpaka basi. Kumbe hujasoma. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakustaarabisha. Ukiazimia kubadilika Mungu anakubadilisha. Ukiazimia kupiga hatua Mungu anakupigisha hatua. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu amua kubadilika. Hebu amua kabisa leo ukitoka hapa sema mimi nimekuwa baba mwingine kabisa. Si yule baba wa zamani ambaye alikuwa anamgombeza mke wangu mpaka majirani wote wanasikia. Hapana. Sasa nimekuwa baba mzuri, nikigombana na mke wangu nitamwita tu nitamwambia fanya hivi afu tutaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wokovu ni ustaarabu. Wokovu ni maamuzi. Anayetaka kunifuata achukue jembe lake alafu twende. Bwana Yesu asifiwe. Anajua ukishalichukua tu lile jembe kuna namna ataanza kukupruni kwanza wewe majani. Kuna namna ataanza kukushepu kwanza alafu utakuwa mtu ambaye hata akisimama mbele za watu wanasema Yesu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yupo. Mungu anaweza. Ndio unanisikia siku ya leo, Mungu anaweza kusababisha ukawa mtakatifu kabisa. Yaani ukafaa mpaka mtu akasema kweli mkadada ameokoka. Kweli huyu mtu ameokoka. Usiokoke kwa sababu umeokoka. Okoka kwa kuwa umezamiria kwenda mbinguni. Okoka si kwa kuwa una shida. Kuna mtu anasema kwamba walokole wameokoka sababu wana shida. Hakuna shida yoyote mtu yuko nayo hapa. Ni baada ya kuokoka tunasema kwamba tumejitwika godoro kumfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Usiokoke kwa msimu. Usiokoke wakati una dhiki. Siku unauma unauma na unakuja hapa tetee unaumwa unapona unarudi duniani tena. Hapana. Okoka kwa kuwa umeamua kumfuata Yesu na unaenda mbinguni. Kisha ukoka ukijua hicho kitu hakuna kitu kitakusumbulisha barabarani. Hakuna kitu kitakaa na wewe nyuma. Hapana. Kila kitu kitaenda sawa kwa sababu unajua unayemfuata. Hata ukipita kwenye matatizo unasema najua Mungu niliye naye atanivusha. Na hata nikifia hapa Mungu bado ni Baba. Mungu bado ni Ebeneza. Mungu bado anaweza. Mungu ameshafanya mambo mengi sana. Kwa hiyo hata ile la kombi najua tu atalifanya. Wow.